Mungu akaniambia kwa uongozi wa Kenya wale watu watasimama wote kwa kiti ile kubwa, sababu si mmoja atasimama. Yule Mungu amependelea ni yule anajengaga makanisa. Bwana Yesu anuruwe sana. Sasa kama wako hajengagi makanisa, mwiliadi ya bililie vijashare. Bwana Yesu anuruwe sana. Mungu amependelea yule anajengaga makani. Sasa kwanzia hapo usiniulize swali lingine, hiyo ujijasie na ufanye nini. Na nilikuonyesha hii, lete hii kama ua. Nilikuonyesha hii. Hii kama ua, si unakaona? Unaona vile kako na rangi gapi? Washana na green, washana na papo. Shukua hiyo ingine. Na hapo tumeto. Hapo tumeto.